Na mtazamaji, tunaendelea na baadhi ya taarifa zetu kwa hivi sasa, na kwa mwelekezo wangu ataka kunifahamisha kuhusiana na yale mwelekeo kwamba ripoti ya hivi majuzi inaonyesha kwa maambukizi ya virusi vya HIV vimeongezeka mno katika kaunti ya Wajir ikilinganishwa na kaunti zingine. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu wa kaunti hiyo Hashim Jimal, ni kwamba idara ya afya ya kaunti ya Wajir imethibitisha kuwa watu zaidi ya 10 waambukizwa HIV kila mwezi. Ripoti ya kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya HIV katika kaunti ya Wajir imewatia kiwewe wakazi wa kaunti hiyo. Yusuf Dar, ambaye ni mratibu wa ugonjwa wa ukimwi katika kaunti hiyo, anasema kuwa watu zaidi ya 700 huambukizwa HIV kila mwaka. The prevalence for HIV in Wajir has been increasing over the last 3-4 years, just like the northern counties of Wajir, Mandera, Garissa, Selo. We have been seeing an increase in the prevalence rate of HIV. As for the last survey, we were at 0.2%, but as for the data that we generate, it's around 0.4%. Ili kupambana na ongezeko hili, mpango wa kitaifa wa kudhibiti ukimwi na magonjwa ya zinaa umeanzisha mafunzo kwa wahudumu wa afya zaidi ya 90 kuhusu mbinu mpya ya upimaji ya 3-test algorithm inayotarajiwa kupunguza makosa na kuboresha usahihi wa vipimo. As a county, we are doing a lot of activities. Just now we are from elders through an activity supported by the county government and UNICEF of training of healthcare workers on prevention of mother to child transmission of HIV. Wakazi wa Wajir wanakiri kuwa ulanguzi wa dawa za kulevya na ongezeko la visa vya ukahaba ni mambo yanayochangia kuenea kwa maambukizi. Mnamo mwaka wa 2016, bunge la kaunti ya Wajir lilipitisha sheria za kupinga ukahaba kwa lengo la kudhibiti maambukizi ya HIV. Hata hivyo, sheria hiyo bado haijatekelezwa miaka 5 baadaye. Viongozi wa kidini wanasisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya wazazi, serikali na wadau wengine ili kupambana na maambukizi haya. Dawa ya kulevya ambaye imetusababisha hasara mingi sana, ambaye watoto wameharibika. Makadirio ya kitaifa yanaonyesha ongezeko la maambukizi ya ukimwi kaskazini mashariki mwa Kenya, huku wataalamu wakihadharisha kwamba idadi hiyo inaweza kuwa kubwa zaidi endapo upimaji utaimarishwa katika maeneo ya kaskazini mashariki ama kwenye vijijini. Mamlaka za afya pia zimewasihi vijana kuwa waangalifu na kubadilisha tabia zao ili kuepuka maambukizi ya HIV. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Wajir, langu jina ni Hashim Jimal.